Nimesema lazima niende mjini. Watu wengi wanatoka hapa kijijini na kwenda mjini wakirudi wamefanikiwa. Kwa nini mimi msiende? Mtu mzima. Wewe ni mtu mzima na maisha hapa mjini ni magumu kishenzi. Afu wewe tena unakuja kutafuta maisha mjini unakuja na mtu mwingine tena kaka. Maisha yamekuwa magumu sana. Tofauti kabisa na nilivyotegemea. Yaani huko usipokuwa na uwezo kupigania chako. Hata kile kidogo ulichokuwa nacho unanyang'anywa kabisa. Yaani ule mtoto mimi nimemtunuku nataka kukaa pale mazima yani nitulie kabisa kwa ule mtoto. Unanipenda mimi au unampenda huyo kibaka wako? Nampenda kibaka wangu. Kwa tabia ya kidogo. The Avenger.